Right. Wangu njimu kuto shamiswaka. Ndi here. Wangu ndini. Ndini. Dozo andini itoka kana ndisi na kubofeka ziburu barangura ni macros beyoze redi ya majaira ya. Tinombo zipo waka nguwa. Yekuenda pamberipe msiki. Tichimu tenda. Nikuti ndi ya katipaka zipozo. Nita wati tukufazei. Saka nasaiwa. Tamengeni chishumira ni kutenda msiki. Guys, thank you so much for the support. Rambaye mchindi supporter. Facebook page yangu ndiyoyo, YouTube channel, Mbuzi Adura, subscribe, share, like, and comment. Guys, God bless you. Keep supporting.